lisasi ikamiss ikupata kitu. 2017 tulibaki na lisasi moja ikamiss. Ni ulimi ya Chebukati. Hatukupata kitu. 2022 tulibaki na lisasi moja. Ulimi ya Chebukati. Hayakupata kitu. Lakini mimi najua in 2027 raundi tumejaza. Sasa tumejaza. Sasa magazine. Tumejaza. Na inakuja. Na mimi najua 2027 tuko na chance mzuri ya kuingia State House. So nimesikia wakamba wanasema ati wametu support mara ya tatu. Ningependa kuambia mandugu zetu. Baba akisema ni baba akisema ni Kalonzo Musyoka tutamsupport. Na kaa chini piga hesabu zako. William Samuel Ruto alituibia. Tukue na Uhuru Mugaya Kenyatta. Na timu zote. Sasa ati sasa Raila Amul Odinga wamebaki wawili na Kalonzo Musyoka. Hiyo ni kama kuambia William Samuel Ruto tusiende kwa kura. Wewe pita tu uende. Hey. Tuongee tu kweli. Kenya inataka strong. Tukiambia Kalonzo Musyoka tunataka watu wa Ukambani wote wakuje Jakaranda. In one day watu wote wamefika Jakaranda. Kenya itaki uoga. Kenya itaki uoga. Kenya. Kenya na sisi tumezaliwa Kenya, tumeishi tunaishi Kenya, lakini mtu ametoka from nowhere. Mtu ametoka Congo ameingia Kenya. Burundi ameingia Kenya. Anauza kahawa na njugu. Ako na freedom kuliko wewe Mkenya. Na anaweza kukupiga na wewe ndio usikwe na yatoke. Yaani watu wengi wako na freedom Kenya kutuliko. Saa hii wasichana wetu inafaa wafanye, kuna watu wamesoma, kuna wengine wanaingia Kenya. Mtu watu wanatoka from nowhere, sana sana Uganda. Wanaingia Kenya. Wasichana wetu wapati kazi ya nyumba. Au wanakuja wanafanya 3000. Wewe Mkenya, Mkenya unajua pia mtu anaangalia penye ametoka. Uganda uko na 1000. Unajenga nyumba. In Uganda. 1000. Unasimama hata MC. Unajenga uko na 5000. Na Burundi. Unasimama MP. Uko na 65000 Uganda. Yeye ni milionaire yuko. Hii serikali ya William Samoei Ruto kutoka 2022 hadi sasa tuko 2023. Uenda wazimu ni wengi sana hii Kenya. Na sio kupenda kwao. Sasa unaona mtu ana for example sasa hata mimi nitachukua nani usiku wa manane na nichukue kikombe. Sema wewe, tuseme wewe ndio utakuwa kipofu. Mimi wewe utakuwa na kikombe na we, na kushika mkono. Ni mzuri. Sasa so, unasema saidia, saidia, saidia. Serikali ya William Samoei Ruto. Juzi tumekata hapa nje tumekaa. Mtu anakuja na jambo lingine ati mimi ni kipofu tusaidia. Tukamwambia kwa sasa hii hatuna. Unasikia anatuambia turudi lini? Kipofu anakuambia turudi. Anakuambia tutapata hapa Jakaranda. Hapa ndio kipofu utapata hapa Jakaranda. Mutakuwa tu hapa. Ai, umejuaje hapa tuko Jakaranda? Na umejuaje tuko hapa? Nani ni kipofu? Hiyo ni Kenya. Sio kupenda kwao, ni uchumi iko juu. William Samoei angekuwa mjanja, angerudisha uchumi. Ruto angeingia apunguze bei ya gharama iende chini. Hakuna mwenye akaongea. Sasa uko na watoto watatu. School fees ni 45000. Na ametoa from 17000 hadi 45000. Sisi tukiongea sell. Subaru. Wacha ukweli ibaki ni ukweli. Na kitu cha mimi president mwenye tena tammoja ni William Samoei Ruto. Na tena na aibu ya kuenda tammoja. Lakini tabia zake nitafanya nini aende nyumbani? Watu wa sio wajaluo wanaumia peke yake.
sio akikuwa anaumia, sio akaro anaumia. Kila mtu anaumia Kenya. Wacha tuambie serikali ukweli. Ibaki ni ukweli. Wa Kenya wanaumia, ni ukweli. Wewe umejenga nyumba nyumbani. Williams anakuambia anakujengea nyumba Nairobi. Na uko na nyumba. Na uko na nyumba sago. Na nyumba gani hiyo? Wewe piga kili yako Ruto akupe nyumba. Uishi free. Williams, uishi free. Ni kama nataka kuwa landlord ya Kenya. Ya Kenya mzima. Anataka kuwa landlord. So tunajua vizuri. Na ukae chini ujue mama ya president alikuwa anauza mayai. Ruto tunaambiwa alikuwa anauza mayai na basketi hii Kenya. Ruto alikuwa anauza mayai na kuku. Na kuku. Mm. Mama ya president anauza, wewe mama yako atauza nini? Serikali ya Kenya. Sasa ukipata mtu amenona kama huyu jamaa, kitu ya kwanza sio Mkenya. Au wacha wewe ni Mkenya? Afkas. Afkas ya? Uganda na Mkenya. Si umesikia? Kama sasa darasa. Na ndio maana yeye bye. Ndio maana ndio maana amenona. Ndio maana sasa ukipata mtu amenona sio Mkenya ama ni mtoto wa landlord. Wewe ni mtoto wa landlord? Ukiateka. Wewe ni kateka, si umesikia? Wa Kenya wako na stress. Ukipata mtu amenona Kenya kama huyu jamaa sio Mkenya. Sai Kenya bora uhisi, bora uhisi, bora uhisi. Bora uhisi. Bora. Akona kitambi. Uhisi. Hizi ni minyo. Bora uhisi. Yaani unalala unalala ukipiga mahesabu. Nitatoka yani umetafuta kazi, kazi ya kutafuta kazi ikakuwa ni kazi. Na ukienda tao utafute kazi, upatikane na bug. Hiyo ni serikali, serikali ya Sakaja inakuweka ndani. Na ningependa kuambia Sakaja, Governor Nairobi, bwana Sakaja. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano tulikuwa tunaambiwa, "In Nairobi tume lose 2 billion." Siku moja tume lose 2 billion Nairobi. Sasa hivi tujaenda maandamano. Tunataka tuambie, nataka tuambiwe. Hatujaenda maandamano. Tukienda maandamano tulikuwa tume lose 2 billion kwa siku moja. Na saa hii hatujaenda maandamano. Hii pesa imefanya nini? Hii pesa imefanya nini? Na El Nino. Tukadanganywa kuna El Nino. El Nino ilivina siku tatu. Ruto akachukua pesa 95 billion. Gachaga aliweka kwa kutia. Atuwenda kupanda miti. Miti. Abu niambie kitambo miti. Na ni miti tu, miti hii ya mazewa. Hata isaidi. Hata zingine zimekauka huku. Na William Samoei Ruto, miti yenye tulipanda, miti yenye William Samoei alitumia 95 billion kupanda, kuweka miti. Karibu nusu ya miti zimeungua. Miti za miti zimeungua. Which means angerudisha uchumi irudi chini hii pesa. Watu wangeumia.